Ohanini tu.
sasa hapa niko na sida ya mtoto wangu. Nimemleta hapa kupata mtoto. Akakuwa CS, akapelekwa CS. Sasa kupelekwa CS, kuna vitu simewachwa kwa tumbo. Nikamrudisha. Sasa kumrudisha, akapasurua tena. Kuna daktari ameniambia kuna kitu iko ndani ya tumbo. Ametoa. Mimi kumuuliza akaniambia ni nyama. Sasa kumuuliza nyama hiyo nyama imetoka wapi akani. Nikaona tutangangana na huyo daktari nikaachana na daktari. Sasa mimi nataka juu huyo mtoto wangu ana nguvu, mimi sina nguvu, sasa serikali nisaidie. Yeye mtoto wangu ameniambia kuna kitu ametolewa kwa tumbo. Na juu ya hiyo madawa sijua ni nini. Mimi nikauliza daktari akaniambia ni kanyama. Akafinywa mtoto akienda choo akatoa nini baba ingine cotton wool kwa ikaanguka kwa choo. Sasa nataka serikali niingilie hapo ni usaidizi, mimi nipate usaidizi atoke hapa juu sina uwezo. Venye sasa mimi najua amepasuliwa mara tatu, venye nilimrudisha akapelekwa on Monday, venye alipelekwa Monday akafanywa hiyo upasuaji tena akarudishwa tena akaambia sijui aje sonoa vizuri sijui nini akarudishwa tena. Sasa ni mara tatu amepasuliwa na ile ya kwanza akipewa mtoto, so hiyo ni mara nne. Na ni vibaya sana, huyo mtoto ako na uchungu mingi, hata ukimwangalia amekuwa black uso yake, tumbo yake uta ukiangalia inakaa itruza yangu. Kwa sasa hivi wamemfugia juu ya pesa. Huyu mtoto si ati ni venye alienda kwa nyumba sijui ati akagojeka. Sida ilikuwa yao juu angefanya hiyo upasuaji kwa uzuri. Huyo mtoto angearudi hosi tena. Na akona hiyo akona rida mama, hii hosi hata kumaliza wiki moja kwa nyumba. Venye alitoka hapa alienda kakaa wiki moja kwa nyumba. Tukamrudisha. Si ugonjwa ilifanya tumrudise. Venye walifanya wenyewe ndio maana tulimrudisha. So wangesimamia hiyo bili yote, watengeneze mtoto alafu watupatie mtoto, wasimamie hiyo bili. Sasa tungeuliza gavana wetu wa Matangi, please akuje Gatundu, juu imekuwa mbaya kabisa kabisa. Si ati ni hosi, si ati uende matane, si ati uende wapi. Hakuna mahali watu waende wakose kulalamika. Wanalalamika kila pahali. Sasa hii imekuwa mbaya kabisa. So tunaomba usaidizi. Kusuluhishwa kwake, mimi kama bwanake ameniacha mambo mabaya, maana zile hela nilizokuwa nazo naona ni kama sitasaidika. Maana natoka kazi kila siku na sitoki hapa karibu. Natoka Roysambu. Na daily natoka Roysambu na kuja kumuona hapa hospitali. Maana baada ya kuulizia hemu sana mwenyewe wa bibi yangu alitaniambia kwamba daktari alimwambia ni nyama. How comes? Mimi nikashindwa nikafikiria how comes? Nyama inaweza kuwaje ati imeoza kwa tumbo? Na hiyo nyama yenyewe ilitoka wapi? Na baada nikakuja nikamuulizia akaniambia hata alipokuwa anaenda haja ndogo zile pampers zenyewe zikatoka tena. Zikapitia sehemu zake zile zikatoka. Ndio mimi hapo nikadiscover kwamba zenye alikuwa ameacha si nyama, zilikuwa ni pampers.